Waangalizi watukufu wa Facebook FM, washirizi watukufu wa hii radio ya Majapari nane zimbawa za matangazo mkodungi matangazo ya hatu. Wasukwa leo inu mfumtsanu wafikio tarehe kumi na mfukare. Yaho mwezi wa janvier mahazuhizi ili na 24. Rinji ambavi ili rimonese nizefikira za hatu uloni zo uliho dehawa enamna ijihunda wo iho Komori. Bila shaka dobushiri ya wakomori kheri na baraka. Mahala wajihundao na nezinsanansa pia wajihundao. Ebange garajunjia harumamada mbili. Uliho emakatia mwiso yanu. Nga wambawo nrongo zinji. Uhusu le daholahanyu la Facebook FM. Wajawuye madaya bili. Lezi liyo Komor. Eri waswili ndababi hata leoraka waswili wani. Garajunjia harumamada hatu ya mando uliho dezenyambo za Facebook FM. Zambao, ikao, alalhakika, heni mruto mjinga. Yankilia hayulobo itwa juu, ya kudunge matangazo wa Facebook FM, ngujuo e sacrifice rifanya o hasibabu de Komor. Si huifanya hasibabu de Komor. Makati menji ritabishiwa. Makati menji rifungwa. Makati menji rimenye lewaze muamala za hatu. Yavo, leo, ekamrunge na problemu daina mru. Hasibabu fikra, wambabandranu wakisiasa, mru hati jaha rengesheni ya Facebook FM hairi hangozi. Heni mru jojo ukaye fikra ya hae, wanru wa babandrane, sha wanru watiwasuli daraja, ya uka wanru wa teteruke, hau wanze wakomeye ya Facebook FM. Hauka ya Facebook FM inu, ya fikra ya haja, ya kautungiha, yija wela baraka FM ya balwa, ya rengwe zinu. Rende radio kazi, rika iho, rija ibalwa. Ya abo de mahala waka uje ya fikra ya Facebook FM. Ya Facebook FM inu, itungiha he fikra mshinzi iyo. Ranzido suku yu hata lewe Facebook FM genshiyo. Abdala Abdu Hassan. Woi demudiru jimla wa Facebook FM. Haka mtangazaji. Haja emahayamu iso yanu. Hatsawuwa ya vaikoti la siyasa. Yabo, leo, mru ya tsirenge. Mrungo za siyasa, hatsanganya nation ya Facebook FM. Abdala ula manadamu. Hakaba nuhaini wakati haka humrongozani ya bae mtangazaji. Aba hange mudiru jimla, shange mru wa siyasa hatende ya kungumanyo la movement. Yavoleo, ya kamrunge na umani daina Abdala, mbrati jaha mahahamara yesheni ya Facebook FM. Hauka yesheni ya Facebook FM, hoja ikenamizi dokari mnyeshi zeni yezijirio. Antan riyel, rimoneseni eze dhulma zifanyia waharuma ze idara za serikali. Yabo msuyele waleo ya mahalara waswili ya ukaya wanru wadotu humu Facebook FM. Facebook FM rujo ni kwa misyon hasibabu hindi. Ripropozi wa maisha makadeje ilirike wanru nori haraya. Minga msungu ambanda mimi. Wakati idarusi hamadi ya lo secretary general du gouvernement hani receive 3 fois ili nende na renge communication ya haeni ni hence wakationga miradio kazi no siharaya siharaya taban suhuja sede tsambi Abdala Abdu Hassan. Abdala Abdu Hassan abauti kubali baya mwanzo wa urede mruti hindu ubei di ha propose wa marangavi yafanye hazi ho wizara hemali hawi yafanye haruma wizara nyondwa jina ya kene communication. No, karija kubali. Emana ratu kubali hindi. Ritawa. Rile. Mkate wa nyongo. Ritanganye dasino wa Komor. Raha na ula. Sukari. Mbahindu ya sukari. Ikao kartisa wanu wa Komor. Ebonge. Tika ujaban. Wajau.
Nionesi. Mara ngapi Abdalla Abdul Hassan Yazingaro hasababu desho mbosha Facebook FM mushimu. Mara ngapi Ubeidi Yazingaro hasababu desho mbosha Facebook FM mushimu. Leo itotoka mrungushinda nonda ina mruha fikra za kisiasa. Bahaba katuanza ende haruma voti wala bangu nguendao. Mru ya jia hamare kungumanyo. Hau sheni ya kamili. Ukaya vala nguafanya uhazi dawena wanrukatha. La karja wasule daraja inu. Erweri ya mruhazi yojo ufanyiha. Wanu wakati si ujo utuwa informasyo vanu. Zijazi undri hazila informasyo zanrabo. Yuyo deki hazi. Kavati manadamu utukosa. Heni manadamu uwo yukosa. Shaina mnara wasulie daraja ima katia mwisu yanu. Hama ngabu inudia baina ya mru nguanzo ya rengi ya tanganye no wanrupia ukaya ya sheni ya Facebook FM katha katha. Yabu nge lewa mwono sibo wa mwando rakamu ya shizani ya namna ya hawa iliyo moroni. Wanu zinu tikamera, zinu rumia, yunu telefoni, telefoni yu ujo udesharjeha. Ya majurnalisti wa hatu wa replie. Ili wende wa sharjeze telefoni wa rejei. Sha, heni mru, gutuhume namna yanzao, namna ikao, si wakomori ruwasuli harumadaraja ya upewu. Ha? Ngarenda uzembi yori mjulizeni, shahore nga panda, la tufa na nasi. Mru ya rikaze, kamzia, baba nu, alal hakika, ekanrungwa manao, wandu sazabo Tanzania, mru ya tsuka, nguhitilafiano fikra, baina ya mru na mru, hatorengo wandu hawatanganya. Ha? Bari mambia ni ukaside randisa urelate informasyo ya hezi manifestasyo leo. Yezabari leo mtongori tuhumuka na vonga mjoka za telefoni rumi yao nge bidozi chargewa. Ye kazi hisa mdonga nalora charge. Eba nu ye problemu ilo yabo hindi. Facebook FM karja parozi ya mru ya tirongowe. Rowa kahendaru maze voti, rowa tu kahendari kaubulia heni mra kaurongowa. Yezabari leo tujar Facebook FM. Itoja irengwa. Irendwa ukaya ikorompewa. La, karjawasu ile daraja inu, narikira adhiriste hilane, eka mrungu manoda ina mru, mru ya tirengeza nrungo izu haja tanganya na nrungo za wandu watanganya hawenji. Ibidi mrankuru ajele ura rahunda majwe ni ja Abdul Karim, rahunda majwe ni ja Jamnazi, rahunda majwe ni ja Benjamin, wajawarangari ya rifanya uhazi wadzima, nana Jean-Claude, cha Tidokaya, nana ye koresponda wa hatu ulonzuani. Yaser. Ibidi mrankuru aja. Shatsu dokaya. Mkauhe mdore mama fumu. Ye kamrunge na problemu daina mru. Yu problemu ya hae daina mru personeli hafikra wa babandra nao. Chayu yu kejahusu yesheni ya Facebook FM. Rimambia nindro. Abdalla Abdul Hassan ye direktori wa Facebook FM. Shahatsa uwa. Ye makati ya mwisu ya nuyapulilie yeze ngoza kitangazaji. Hata uwa ya tende kungumanyo. La societe civile. Yabo. Narkerath. Wanruwa tijawa renge hadisi inu. Heni mru hambaizo ya nzao. Nizo ya fikiri yue kamra profite. Mra parokana problemu denali ya abdu mkuba. Leo. Haja hamba ukaya. Vala nrungo katha katha. Izo. Nazibaki. Ya mru na mru. Shamru ya tirenge problemu inu haja haitia haruma kungumanyo. Haumru hatia isheni ya Facebook FM, banga sivanu ili yerai ya mkomoro. Remtiti utabiho, yode hadafu ya hatu, ya jea oneseze fikra za hai. Suala la pili, rilinjia o, ezilio leo, mziona o, ezinu eyazitumando. Bila shaka, rifanya mpango vanu, rimonesa ni tivyonesa. Ukaeza nongo zinu zilanda hu hata yereje kategorik usoni ma azali ya sumani. Tazinu leo,
warewa voti. Kibri nyoka ajali mwamuru. Rimambia nyuka na mnyami sema gungunyo. Mwishilio isema ranya wambao. Baa ya maranya nguwa tabi hao. Leo mwede mfanya voti. Ngabu watu kahanza wende, ngabu wakahanda. Shata wala mwenda danyina, nga mwanzo mwavulumu. Vawe maranya wabati jao. Rimashelezi zeni ukaya. Idrisi, waiti mrumyumeni, haramensi hatu wakwa wende ya redije ya rapor ya situante ekonomiki ya utanganya na dhulukamali. Hanikiwa misyo, ya misyo yung paka haiwasulisha usikuwa jana. Ele obo Idrisi ya zijiri yokomori. Uona obiro za sirkali za tuamro. Magari ya tuamro. Ye polisi nasionali yogo stade bomeri ya takewa ni maraia. Kutuona ukahuwasulisha insivahanu. Vale. Na heni zijo ujiri lewo. Kutawua urithishe mru. Hayezi. Sha kutuye sheleema ulunswa kiyama. Kutuye sheleema maraia haho. Kutuye sheleema kama ulukuna uka president waseni. Maudu kuna upasha katikati. Mono pikapundaru za nyumeni. Pikapundaru za nyumeni zaka ujihundo wizara. Ishulihani haonele bundo na nezenzia zitulwa mro. Yezat mana za tungeza za tuwa mro hindri. Ne kibri ya hahobo Idrisi. Wende waka ajali mwensi. Na mii. Ye katika mruwa hifadhi. Sika udirije. Peleton. Ya hifadhi wabwahi ya mruna jotele rimgamata Idrisi. Hauka inu deuxième fois Idrisi utrahiyo enasyo ya haa. Idrisi wende hurumi ula huredije rapor ya Dhulkamal ya situante ekonomiki hufungu sambi. Wende waka huredije en concertation avec Dhulkamal. Lewo tsa inu hureje hutienzi ya hatu harumaudu. Kutiensi hatu haru maudu. Karna uhusamihi hata. Paka maudu nswa kiyama. Idrisi. Kabati mdongo ya tende. Rahana amani. Kabati mdongo ya tende haru mansi rahana amani. Wondo yondo ufahari. Wondo ujira rakanuo amani. Maulama ulu. Makaimu. Zinuri mambiani. Henge. Ahea zavira. Leonga mwanao. Sultani Abdulaziz. Dr. Abdul Hakim. Ni watukuf. Mufti al-Jumhur. Qadhi al-Qudha. Ima ulamau. Zinu mziwa nuranzi hale mbulia. Haukaya ikamjuha mambie mruoi ukaya. La. Vanu hushilia mipaka. Na vanu. Heni wakati. Mruyalo narongo hata zajaisha ifuba. Zura viha. Bahiye zilera, kelke suwe zilera zinu, zifanyi hao, ranzibo tasi, sararu za tasi. Hata mpaka davaha, unu, zinu zijaya horohonu, soni mara ya kumorile, umwa zidegajeo, zinu rika umambianu, kakamuhansi kibri. Ba kibri yoti mbahindu ya peu, nyezi mungu, yo ujo ujusa mru, haridi hapulili ya mru, mka uona kazila mtezo. Idrisi tsao ingawe dhamana na heni zijirio siku wa lewo unu. Yekabu watulua magari mro. Yekangabu idara za sirkali za menyewa. Hata maraia. Wanjia haruma komisaria ya polisi centrali. Wadunge ma polisi. Wende dhamana masulu amama dha. Na wenga muhambio bwe Idrisi ze hitma za soma. Ngojwandi soona ema jitso hunu duniani. Haukaya kullukum mas'ul. Heni mrunge dhamana. Heni mrunge dhamana nizo yafanyao. Mahala wa wasulisha ensi ya hatu. Lewo yunu kibri bwa Idrisi. Yunu kibri. Ngarwe shelea bwa Idrisi. Ya mru ya utukuza mando hunundo. Ya upora Burhan Hamidu. Uhao singani. Haka raisi wa hile jumba la mawakala. Yede mru ya uwe hoseni. Wakati yu hende ukadawena lisaidi mdo goma.
Shaho ambabukaya ngotsa uo. Unike mruyezi. No. Wukweli uutatazi. Na mnaje mruya joka huwele wukaya. Na msorenga ze rezulta zangazija. Haramu guvernoeri. Bahio wavoto guvernoeri nga uwenjirano wavoto raisi. Vala mnyezi mgu hakanza utuwengu obedirisi. President wa seni. Mnyezi mgu hakanza utuwengu ranzi da hunu duniani. Na athabu nziru heze hitima za soma. Gazi jo uhuwana hauka hudhulumu wanru obedirisi. Kwa heseni. Hudhulumu wanru. Lewo, lewe mahala ulio jifikirie. Bidirisi. Idrisi we mru islamu. Idrisi hubiri harumu mapaya shio. Cha Idrisi utawa uridhisha mru mzima uke ajali mwanru pia. Izote zijiri yole ukomori, ngawe ajali. Mweze idara za sirkali, ngawe ajali. Na malaho ya wanru wa sirkali, ngawe ajali. Neze muamalati za sirkali. Bidirisi haanza uridhisha mru mzima. Eja zangenda huu. Yeja zangenda huu. Bidirisi. Yali Muhammad ya kamanzishi jimla wa heseni ngenda huu. Ha? Hewe. He ni madhamana wadaule. Mnikuwa uze dhamana zinu. Kamweshelea. Babanu. Kukali kali litohu utwa. Na kulajaya litohu wa. Zinu pia zikana wanru. Zinu zikana wanru. Ngareshelea weza jiri juzi Gabon Omar Bongo. Omar Bongo. Ha? Mono. Eza mjiria. Ebo nge. Mimi tskanzana mbeze mbawa za hifadhu. Ya ukaya emrulo responsable ya he trouble à l'ordre public ya leo. Ya uparwa Idris na mwedema mtahe. Pasko wode uo de ya bibi ya peye le plus cher de cette situation. Pasko hatilo harumajahazi ya uridhisha mrumzima ya diwa zo wenji watabi hao. Hau ya diwa zo wenji ya huwa komoro. Ebonge, kartuanzari kewale, shaiyo de risala. Rakanzavano rijeri hadisi da sinanyi. Ya uka mrutu kangu mano na mru, mru ya rengen rongo za kamili ya zitsanganyo wanru pia. La, karjamerite injustice ifanyo ya makati ya mwiso yanu, uka ya Facebook FM, heni mru, ya tuo Facebook FM, na yavo nga mju wawo, zero hoza hatu na mnara zitarahani ya sababu de Facebook FM, inu, iliri mweneseni ya zijirio. Ebo nge, ngu jori ni kakher, ngu ya hifadhi, wanyanyasi waliyo harumaze pirizo, ranzi da yuho koki, mzuwani, ranzi da yuho bajo, mwali, ranzi da yuho moroni, lebeshelea lahatu lahima nyasi dezire, ngariweshelea o, ngu ngu jo hifadhi, wajau emanyasi John Balos ngaruhu nguna muhifadhini wajau nanu warengwa leo watedulani Daudu Halifa ebonge marhaba menji ze jama pia salam wa matawfiqi la billahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ila liqa'.